Karibu tena kwenye sehemu ya tatu, kwenye simulizi yetu inayosema sitosahau alichonifanyia daktari wa saratani ya matiti. Na hii ni sehemu ya tatu, mtazamaji wangu. Mahali tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo dokta alikuwa anaambiwa acha. Niliposema hivi, dokta aliniachia na kusogea pembeni. Akawa ananitazama. Na mimi ndipo nilipopata nguvu ya kumjibu huku nikiangalia chini kwai. Nilisikia maumivu kwa mbali. Ila unavyonigusa ndio nahisi kama vile unanikuna panapowasha. Hayo ndio maneno yangu ambayo nimwambia daktari. Dokta aliandika kwenye karatasi kisha akanisogelea tena na kushika. Niendelea kuchanganyikiwa kadri alivyobinya, nikajikuta hadi udenda unatoka hospitalini. Nimeshajisahau kabisa. Anabinya kwa taratibu. Alikuwa na mikono laini sana huyo daktari. Sasa tuendelee na sehemu ya tatu. Nilijikumbuka kwamba ninahitaji kujitunza. Nikainuka na kupata nguvu, nikaketi kwenye kiti. Daktari, inatosha. Nilisema na kuyafunika maziwa yangu, ndipo dokta akaketi kwenye kiti chake na kuanza kuandika kwenye daftari. Nilipandisha gauni langu vizuri, ila zilikuwa zimepinda pinda mpaka juu. Nguo yangu ya ndani imeshachafuka. Nikaanza kubanabana hipsi zangu, maana kwa ni muda mrefu sana sijafanya matendo kama hayo. Yani nilikuwa hoi bintabani. Nilijuta hata kwenda hospitali. Una muda gani hujafanya tendo la ndoa? Hilo lilikuwa ni swali la daktari ambalo aliniuliza. Mimi nikamwambia, ni muda mrefu sana, zaidi ya mwaka na nusu. Oh, sawa. Alisema na kuandika kisha akaniambia, hauna dalili mbaya sana za kupata kansa. Lakini nikuambie tu kitu kimoja kwamba ukizembea kansa itakujia. Hayo yalikuwa ni maneno ya daktari ambayo alinieleza. Nikizembea ni dokta. Oh. Dokta alivuta pumzi kisha akaniambia, unatakiwa unyonywe maziwa mara kwa mara na mtu ambaye ni wa karibu sana na wewe, anayejua kuyanyonya vizuri. Aliniambia, nikashtuka na kumtazama kwa mshangao. Ni kweli haya majibu nilikuwa pia nimeyapata mtandaoni jana yake. Ndipo kaniambia, usinishangae. Hisia zako zinakuambiaje kwenye maziwa? Na zikikuzidi utashindwa hata kuvaa nguo. Unatakiwa uamue kuzaa mtoto ili aweze kuondoa hiyo sumu kwa kunyonya. Au uwe na mwanaume ambaye atakunyonya angalau mara tatu kwa wiki. Aliniambia, nikabaki nawaza huyu mwanaume nitampata wapi na kwa njia gani. Ndipo nikasema, sio kunyonya kidogo, yani kunyonya angalau nusu saa nzima. Huo ulikuwa ni ushauri daktari. Nilichokifanya, nishtukia nimeguna, nikatoa mguno wa ajabu sana. Nafikiri hiyo ndio dawa pekee ukizembea unapata saratani, aliniambia kisha akafunika ile faili na kuinuka akawa kama anataka kutoka nje. Nilisimama pia ili nijitahidi nifunge zipu yangu ya gauni iliyokuwa usawa wa mgongoni. Ndipo akanigeukia na kunisogelea ili anisaidie kufunga. Sasa wakati nafunga zipu, aliendelea kunibinyabinya maziwa. Sasa kwa zile hisia ambazo nilizokuwa nazo, nijikuta nimemdondokea dokta. Nilisema kimahaba tangu mwanzo ameshanyeza. Nafsini pale, lakini akili mda huo zinaendeshwa na hisia. Yani kwa natamani kusuguliwa kabisa yani. Nilivuta kwa nguvu dokta, nikamwambia, unanishika kifua changu. Kwa nini? Sikogopa kutamka sentensi hii iliyompagawisha na kunisogelea usoni. Nikatazama lipsi zake na pana. Japo sikujua na naye, sikujua afya yake, sikujua kama na mke au hana. Ila najisikia kuwa karibu naye kwa siku ile. Nilimtazama mdomoni kama anatetemeka midomo. Nikatamani hasa anitandike busu. Naye ni kama alikuwa kwenye akili yangu. Alifanya vile vile. Akanilamba denda moja refu, huko akinibeba na kuninyanyua. Gauni langu alipandisha na kunifanya nimzungushie miguu mgongoni kwake. Sasa daktari mbaye hata jina lake ni kuwa sijui bado, alilaza juu ya meza. Nasikia kitu kilivyotuba kikawa kinanigusa juu ya nguo yangu ya ndani. Kiukweli sikutamani aondoke karibu yangu. Nitamani angalau aweke tu japo kichwa. Sasa na yeye
Alifunua tena jambla, akaanza kuangaika na kifua changu. Akaniuliza, ninyonye kidogo. Nikitikisa kichwa kumruhusu, ndipo mkono wake wa kushoto akautua juu ya ziwa langu la kulia na kuanza kulipapasa huku limi wake akiupeleka kwenye titi langu la kushoto na kulilamba kwenye chuchu. Kiukweli nitekenya, nikaanza kutoa miguno ile ambayo naifahamu. Nilisema kwa hisia na mikono nikimshikashika huyo. Alitumbukiza chuchu mdomoni na kuanza kuviringisha ulimi juu ya chuchu ananikuna panapowasha. Nimeacha kuwashwa matiti sasa na washo ndani ya sehemu zangu za siri. Nikatamani sasa na penyewe paweze kusuguliwa. Sikujua ni kabila gani, lakini yule kaka alikuwa anafanya kiufundi mpaka nikatamani kumuuliza kama anatokea Tanga kule mapenzi yalikozaliwa. Alishusha mkono wake taratibu kuelekea kwenye kiuno changu. Akalipandisha gauni langu vizuri, alafu akashika mpira wangu yangu ndani kisha kaishusha. Nikamzuia kwa zamana, nilikuwa naogopa. Acha, nisema huku nikiushika mkono wake uliokuwa kwenye mwili wangu. Nikautoa na kuweka pembeni. Mtazamaji wangu, usikose sehemu ya tatu ambapo tutajua ni kitu gani kilichoendelea. Msimulizi wako ninaitwa Dr. Tobias. Usisahau kusubscribe. Maoni yako ni ya muhimu sana. Asante.